mambo ya HIV, HIV. Hiyo mambo ya HIV. Hii mambo ya HIV. Ya hii mambo ya sisi tukikuwa mgonjwa ati unaenda kukata, hiyo tutakubali. Sisi watu wenye tuna kazi, tutakubali hiyo maneno kama haya. Saa hii Linda wa mama imerudi. Saa hii Linda ya wamama wamerudi. Wamama, njoo tuzae bure, njoo tuzaeni wamama. Kama Raila Amolo Odinga kama yuko, serikali wezi kuenda vizuri. Juu naona wakati ya Kibaki, wakati kama Raila kukua kwa serikali, serikali irudi ikambabaika, ikakuwa mbaya, ikarudi Raila mwenye akatengeneza serikali kakuwa. Nauliza nyinyi, baba asipokuwa hapo Kenya iwezi kakuwa mzuri. Nakwambia heshimu mzee, simioni Raila Amolo Odinga. Juu kama saa hii mlikuwa mnaona Kenya vile iko, baba mwenye amerudi Kenya ikakuwa pamoja. Saa hii tuko na amani, tuko kwa freedom. Saa hii Kenya imekuwa mzuri. Sasa msiongee ati Kenya iko mbaya, msiongee ati Kenya iko vibaya. Wacheni ukabila. Nyinyi wana Kenya mwache ukabila. Sisi wenyewe watu walikuwa napewa kila kaunti ilikuwa inatoa watu wake. Kila kaunti walikuwa napeana watu wake. Na wengine wakakataa, wakaitwa kwa serikali wakakataa. Baba sio mbaya, ametengeneza Kenya ikakuwa Kenya. Na wacha nimwambie nyinyi wa Kenya, hii mambo mnaonanga Raila ni mbaya. Baba ndio sipokuwa hii Kenya, mwezi kuona hii, mwezi kukalia hii Kenya. Na mwezi kwa hii Kenya inaweza kukua mbaya kama Raila Amolo Odinga kuna. Sasa msiongee bati baba rudi nyumbani. Samuel Ruto, William Samuel Ruto, tafadhali fanyia wana Kenya kazi vile inatakikana. Saa hii kwa Linda wa mama ile ilisa tolewa na imesa rudishwa. Hapa umefanya vizuri. Mambo ya kitambulisho kupotea, hii tunataka hii sirudi na 1000. Tunataka kuchukua bure. Kama sisi wenye kitambulisho yetu ilipotea, tunataka tusikue hiyo mamba ti 1000. Hiyo tena tutaki. Tupe sisi kazi, sisi kama watu mwenye tuko chini tuna kazi president. Tafadhali saa hii tuko kwa serikali yako, tutakosa kazi na tuko kwa serikali yako president. Kwa majina naitwa Mary Apio. Ukienda kwa Facebook utapata Mary Apio. Ukienda kwa Facebook utapata Mary Apio. Ukienda kwa WhatsApp utapata Mary Apio. Niko hapo. Kwa Mary Apio kwa WhatsApp na Facebook nina Mary Apio. Haya, naenda kwa agenda ya leo. Naongea. Sasa saa hii, kwa saa hii, mimi naona saa hii tuko kwa serikali. Tuko ndani kwa serikali. Saa hii tuko ndani kwa serikali. Niongee? Nianze ama? Oh, niendelee tu. Saa hii tuko kwa serikali. Nataka kuongea hivi, tuko kwa ndani ya serikali saa hii. Tuko nje. Juu Raila Amolo Odinga ako ndani. Sisi pia tuko ndani kwa serikali. Na naongea. Iya, saa hii vile sisi tuko kwa hii Kenya na saa hii sisi tuko kwa serikali. Nataka kuongea kama Raila Amolo Odinga kama yuko, serikali wezi kuenda vizuri. Juu naona wakati ya Kibaki, wakati kama Raila kukua kwa serikali, serikali irudi ikambabaika, ikakuwa mbaya, ikarudi Raila mwenye akatengeneza serikali kakuwa. Tukatoka jenda hapo. Tena tukaenda serikali katoka wakati ya Uhuru. Serikali kayumba yumba ikakuwa mbaya. Tena Raila Amolo Odinga ndio watu watakangi yeye, ndio akafanya serikali kakuwa mzuri. Raila Amolo Odinga ndio akafanya serikali kakuwa mzuri. Tukatoka hapa jenda. Tunaenda saa hii kwa Samuel Ruto, serikali yake. Pika yumba watu wakaonga ikakuwa mbaya. Tena bado Raila Amolo Odinga baba ndio akatengeneza serikali. Sasa nataka kuuliza nyinyi wana Kenya. Raila ni nini anatengeneza Kenya? Raila ni nini anatengeneza Kenya? Si baba asipokuwa hapo Kenya iwezi kakuwa mzuri. Nauliza nyinyi, baba asipokuwa hapo Kenya iwezi kakuwa mzuri. Nakwambia heshimu mzee, simioni Raila Amolo Odinga. Juu kama saa hii mlikuwa mnaona Kenya vile iko, baba mwenye amerudi Kenya ikakuwa pamoja. Saa hii tuko na amani, tuko kwa freedom. Saa hii Kenya imekuwa mzuri. Sasa msiongee ati Kenya iko mbaya, msiongee ati Kenya iko vibaya. Na saa hii Kenya tumerudi vizuri. Nauliza nyinyi, saa hii mnaona Kenya vile imekuwa mzuri. Sasa msirudi mkisema bati siji Raila. Mnaongea kwa mambo ya baba vibaya. Ati saa hii mumeona kama watu wa ODM wamesawekwa, wamepewa viti. Na kila mtu alikuwa anapewa viti. Si ati watu walitoka kwa ODM peke yao ndio wakapewa. Wacheni ukabila. Nyinyi wana Kenya mwache ukabila. Sisi wenyewe watu walikuwa napewa kila kaunti ilikuwa inatoa watu wake. Kila kaunti walikuwa napeana watu wake. Na wengine wakakataa, wakaitwa kwa serikali wakakataa.
sitaongea kusema na chisa choka kusema. Wakaanza wakaita watu wakalete watu wake akakataa. Saa hii sasa vile baba mwenyewe wamesawekwa Kenya imetengenezwa, ndio unaona wanasema bati Raila ni mbaya. Ni mbaya nini? Baba sio mbaya. Ametengeneza Kenya ikakuwa Kenya. Na wacha nimwambie nyinyi wa Kenya, hii mambo mnaonanga Raila ni mbaya, baba ndio sipokuwa hii Kenya, mwezi kuona hii, mwezi kukalia hii Kenya. Na mwezi kwa hii Kenya inaweza kukua mbaya kama Raila Molo Dinga kuna. Sasa msiongee bati baba rudi nyumbani. Msiongee ati baba yuko hapo. Baba mwenye akikuwa ndio Kenya itakuwa mzuri. Nyinyi wana Kenya, baba mwenye akikuwa hapo ndio Kenya itakuwa mzuri. Si ati Raila akikuwa toke. Uone vile hii Kenya itakalia. Hii Kenya itakuwa mbaya. Natoka hii agenda. Samuel Ruto, William Samuel Ruto, tafadhali fanyia wana Kenya kazi vile inatakikana. Saa hii kwa Linda wa Mama ile imesa ilisatolewa na imesarudishwa. Hapo umefanya vizuri. Linda wa Mama ilitolewa na ikarudishwa. Mambo ya kitambulisho kupotea, hii tunataka hii sirudi na 1000. Tunataka kuchukua bure. Kama sisi wenye kitambulisho yetu ilipotea, tunataka tusikue hiyo mambo ya 1000. Hiyo tena tutaki. Aya, mambo ya M-Pesa. Ukiweka we mwenye pesa yako, una M-Pesa inachukua pesa vile inatakitakikani. Unaweza kuweka saa hii nataka kutumia mtu ama 200. Fulizi hiyo pesa imesachukuliwa. Kwa nini? Tunataka hii M-Pesa irudi vile ilikuwa. Na hii mambo ya hii. Hii mambo ya agenda tunataka agenda irudi vile ilikuwa. Si we mwenye uzeni utatuharibia vile maisha itakuwa. President wetu, vitu ikuwa vile ilikuwa imerudi. Si ati vile saa hii naweza kutuma pesa, natuma hata 500 ina pesa imeshachukuliwa. Pesa ya kutuma pesa irudi kama ulikuwa unatuma 27, itakuwa tu 25 ukituma. Si ati unatuma 25 ama unatuma 50 pop. Hiyo tutataka kujua hiyo maneno kama haya. Tunataka Kenya irudi vile Kenya ilikuwa. Ndio Kenya vile ilikuwa, Kenya irudi vile Kenya ilikuwa. Hiyo tutakubali. Mambo ya HIF, HIF, hiyo mambo ya HIF hii. Hii mambo ya HIF hii. Ya hii mambo ya sisi tukikuwa mgonjwa ati unaenda kukata. Hiyo tutakubali. Sisi watu mwenye tuna kazi, tutakubali hiyo maneno kama haya. Sisi mwenye tutakata hiyo mambo ya HIF, tutakubali tu sisi tuna pesa, tuna sisi tuna kazi. Na tuna kazi. Hata wewe umemwe president unajua kazi hakuna kwa hii Kenya. Tutakubali sisi kama wana Kenya, sisi mwenye tuko chini. Tuko chini tuna kazi. Bwana President, tafadhali tupe sisi pia kazi. Tupe sisi kazi, sisi kama watu mwenye tuko chini tuna kazi President. Tafadhali saa hii tuko kwa serikali yako, tutakosa kazi na tuko kwa serikali yako President. Tunaongea kwa saa hii. Saa hii maneno ita, maneno vile saa hii tunataka, si kama maneno vile tulitokea ile ilikuwa maneno mbaya. Saa hii tunataka hii Kenya ikuwe mzuri na sisi wenyewe ndio tutatengeneza Kenya. Sisi wenyewe kama bunge wananchi, sisi ndio tutasimamia na sisi ndio tutaongea kwa mambo yote. Kwa hii Kenya vile iko, sisi wenyewe ndio tutatatua. Hii Kenya vile inaenda ni sisi wenyewe bunge wananchi hapa. Tutatengeneza hii. Na President nakuambia, mimi saa hii nimekosa kazi. Na nataka kazi, nataka kazi President. Saa hii na sisi tuko kwa serikali. Sitaki mchezo, nataka unipe kazi. Nataka unipe kazi. President, nataka unipe kazi. Sitakosa kazi, niangaike na watoto. Mimi ni single mother, nataka kazi. President, nataka kazi. Aya, natoka hii agenda. Naenda agenda. Linda ya wamama, Ronda. Saa hii imetokea. Linda ya wamama, Ronda. Saa hii iko wamama kuzaa bure. Linda wa mama ilisatolewa. Watu wa mama wazae huko Linda wa mama. Huko Ronda. Clinic Ronda. Wamama waende wazae huko. Hakuna mambo ya kutoka. Wewe umetoka Ronda unaenda kuzaa medical. Na Ronda saa hii iko mzuri. Tutataka saa hii Linda wa mama imerudi. Saa hii Linda ya wamama wamerudi. Wamama, njoo tuzae bure, njoo tuzaeni wamama. Saa hii Ronda imekuwa kuzuri. Madaktari wanadumia watu vizuri vile inatakikana. Tena unaulizwa shida gani huko nayo, unadumiwa vizuri sana. Wamama, kujeni Linda wamama iko bure, ilisatolewa iko saa hii. Kuzaa iko bure. Kuzaa sisi wamama tuende tuzae huko. Kama we unu umepata mimba na huko na we ni single mother, una bwana. Linda wa mama iko bure, tuende tuzae, njoo tuzae bure. Linda wa mama iko imesawekwa. Iko unaweza kuzaa bure, uchukue mtoto wako uende nyumbani. Asanteni.